Asubuhi na mapema, wavamizi wasiojulikana idadi yao walivamia kijiji cha Mayan katika eneo bunge la Tiati na kuwaua watu wanne ambao walikuwa njiani wakielekea Kapedo kutoka Marigat. Uvamizi huo ukichochea kisa kingine cha kulipiza kisasi Marigat mjini, ambapo watu wawili waliuawa baada ya gari walimokuwa ndani kupigwa kwa mawe na waandamanaji. Waandamanaji hao walikuwa wakidai haki kutendeka kuhusiana na mauaji yaliyotendeka Tiati. Sasa wakati tunasikia namna hii, tukalala jini. Tukalala, sasa wanapiga wengine, naingia dirisha, wengine anakanyakana huko, anaingia huko mlango. Hata mawe ulipiga mimi hapa, lakini mimi nilala jini. Walikuwa wameingia kwa gari, alafu huyu mwenye alipigwa kabisa hadi akafa, ni mfanya biashara. Wote wawili. Watu kadhaa walijeruhiwa katika visa hivyo, miongoni mwao wakiwa wanafunzi wanne. Haya yakiarifiwa, serikali imeongeza muda kwa wazee waliozidi miaka sabini kufungua akaunti za benki ili kufaidi mpango wa inua jamii. Mpango huo unalenga kuhakikisha kwa takriban wazee nusu milioni wanapata shilingi 2,000 kila mwezi ili kuweza kujikimu kimaisha. Tukisalia hapa jijini Nairobi, wanafunzi wa shule za msingi na za upili watapata afueni baada ya mpango wa sodo kwa shule za umma kuzinduliwa. The Ministry of Gender has made sure we flag out of the trucks so that they can move to the counties, and when they go to the counties they will be delivering in each one of the constituencies. At the constituency level, we will be assisting to distribute these sanitary towels by the county commissioner and the women rep. Mpango huo ambao ulipigwa jeki na wake wa magavana wakishirikiana na serikali kuu utaondolea udhia wanafunzi wa kike kutoka familia maskini ambao mara nyingi hawaendi shuleni kwa siku 4 kila mwezi wanapokuwa kwenye hedhi.